Yakamano jatich Nyasaye. Asante mtumishi wa Mungu. Tuolo mantie ne mantie gone. Nafasi tulio nayo. Adoka ko jatich Nyasaye Rosemary Ogonya. Nataka nimkaribishe mtumishi Rosemary Ogonya. Mondo owapake Nyasaye. Ile tumtukuze Mungu. Kwa logo tie manyasaye. Tukiita uwepo wa Mungu. Bangmano jatich Nyasaye wapo chungu mondo chiwa chipolo. Baada hiyo tamkaribisha mtumishi alete neno. Amen. Yes, obaki. Technician chikilia kidogo. Wewa mozre ya mukama. Ago mboni wapaki ya nyasaye kodi. Nyasaye semi waudi uchien mabel. Maonge nengo mawachulo. Aparo niki mwanya lomi ye manapake to ngato kwa ngato mwondo gero di uchien. Kakama, biro ne inu. Yes, obaki. Kozo ni tiye jomodi uchien niweyo. Akara kuwana kama. Wawacho ni jodala wede kodo siepe kue kene. Nyasaye mbono miukwe makinyo kinyal miyo u. Amalo wakwa kodi nyasaye. Technician miyo. Tusimame sote tusifu Bwana. Onji sana tu mwenye toye. Sina kipo chomo kazi for 8 minutes. Karuande. Kuro ya Jalang'o. Kuro chika. Leta sauti mzuri. Tupatia sauti mzuri. Kwenye wale rwa. Okay, guys, I'm sorry. I knew you met Chaka with India. Jaribu. Anyango, kuja tukomplaini na wewe, ama kuja ufanye. Yone kama auta kanyawa hapa upige nduru ama uware. Jalang'o ameingia. Yenu mwandu mpondo, kweni ya chuniki, kwe marja wa mambo yingo bei. Watu nani kwe kena wa, tole, tole. Wacha ni kwe. Kwe kende, kwe kende, kwe mawalando, enu bochi kimirembe. Hallelujah. Kwe mwandu kwe du. Kwekende mwalano. Amani pekendi otunabubiri. Etuolo mwachopene. Iyo nafasi ambayo tumefika. Wadwa winyo wacha sae. Tunataka tusikie neno la Mungu. Kendo wacha sae enigima duwa manyaloko nyongimani. Na neno la Mungu ni jambo kuli naeza kusaidia maisha yako. Nitia jaticha sae manya sosa ikedia paone. Kunae mchicho wa Mungu Mungu amemuandaa kwenye wanya huu. Kendo adwa ni mwadekawe tuolo maari. Na napenda uchukue nafasi yako mwadi winje kimalia saidu wa wachunia diyeko paoni ili usikie Mungu ananena nini na wewe katika uwanja huu nini sabani timoneno najua wakati ulikuwa natoa shuhuda mwadi winje cheme wacho ulikuwa metulia usikie wanayosema kwa sabani chitia saidu wa chukai na wakati mtumishi wa Mungu anaposimama kuna mike tulionana kwa baba mwona bwana najua kwa hivyo nakuomba usimu Rusu shetani ya kutumia. One ni venye ma content kira wanaangaika. Sawa, sawa. Cyprian TV. Promote Benny experience. Walizani oge. Aki hi guys. Tukopo kwa